anaenda kuritaya kwa politics ya Kenya. Na sheria ya AU inasema akishapewa hiyo kiti hawezi kuwa active kwa siasa ya Kenya. Yeye ni mtu sasa atasimamia ma president. Mahali kuna mambo imaribika furugu, yeye ndiye anaenda kucontrol huko. Mahali kuna shida, yeye ndiye anaitwa. So baba akienda AU hawezi tena kukuja kupiga siasa ya Kenya. Na mwenye atachukua nafasi ya baba Raila Odinga, mpende msipende, mulie msilie, ni Babu Owino. Huyo kijana watu wanamdharau, wanasema oh, ati hakuna mjaluo mweupe, ati babu ni mweupe. Mama yako ndiye akukuogesha ukakuwa mweupe. Mama ya Babu Owino aliogesha Babu Owino usiku na mchana. Wewe ambao ukapa na yeye ni mweusi, ulikuwa unaoga kwa siku mara moja. Babu alikuwa anaoga kwa siku mara tano, ndio maana akawa mweupe. Na upende usipende huyo kijana Ongili, Babu Owino, hii Kenya ni trap. Hiyo tukubaliane na nyinyi, kwa sababu Babu Owino mahali anaenda anajulikana na anauza sera zake. Na ndio unaona yeye alisema hawezi ingia kwa government, anakaa upinzani. Ayupu mnaonanga zile vitu Babu Owino anafanya, anaita press, anaongea. Juzi amekuwa Nyanza na anaenda kule mashimo. Namba 2, baba akiondoka amewacha spiriti zake nyuma. Mimi ni Rokanga niko na niko farm, na tutapigana na ile serikali itakuwa, na hata serikali yenye iko tuko ready kufight nayo, na tuko ready kuambia serikali enough is enough. Hii mumefanya na hii mjafanya. Kwa sababu gani? Sisi ndio viongozi wa kesho. Baba akiondoka akienda AU, Mungu amupatie miaka ingine 20 pale AU aondoke. Alafu utasema nani atakupigania? Usipojitoa mwanga ukuwa mstari wa mbele, nani alisaidia baba akamuinua mkono? Hata baba ya Raila mwenyewe wakati alikuwa anapatiana mali, hakuna kitu Raila alipewa. For information. Correct. Hakuna kitu Raila Odinga alipewa. Yes. Mwenyewe alitafuta. Na akapigana kukua kiongozi kama baba yake yako, na akapata. Na wewe ukitaka umekaa hapo, unakaanga hapo kwa kiti, ati nitakuja, Raila atakuja kuniondozi. Wajinga wengine wako huko Nyanza. Ati Raila atasema mimi tosha. Utangojea mpaka Yesu arudi. Raila Odinga this time, hakuna kuondozi mtu. Na wale wabunge walikuwa wanategemea ati Raila akuja kuinua mkono ndio upite raundi hii, mtajua ground inakaa namna gani. Mr. Speaker, kuna wabunge ambao hapo parliament wamepita kwa sababu ya Raila kwenda kwa constituency yao, akapita kura wako. Mtu kama Jalango kama sio baba angepita tena, unauliza kama nani? Junaid Mohamed kama sio Raila angekuwa. Ndwali kama sio Raila angekuwa. Aisha Juma alisimama mbunge akiwa na yule certificate ya kuzaliwa. Hakuwa hata na kilazii. Alikuwa na birth certificate akasimama mbunge. Lakini kwa sababu ya Raila Odinga akapita. So uko na swali lingine? Mr. Speaker, mada ya mwisho ya Mama Kawera Mwangaza. Mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker. Huyu mama, mimi sijui ni kwa nini maseneta wameamua kuimpichi huyu mama. Sioni makosa ya huyu mama hata kidogo. Na mimi nataka nishauri wa mama. Mimi nataka nishauri wa mama kutoka Meru mpaka Mombasa. Na wale magavana ambao wako wamechaguliwa, tafadhali tokeni nje msaidie huyu mama amalize tamu yake. Tunataka viongozi wa mama, tuonge uongozi ya mama. Kwa sababu gani? Kwa mfano, saa hii nikiwa na 100, nipee hapa kijana. Akifika hapa kwa barabara atapitia kunywe pombe yote ishe. Nikipea mama 50, mayai, nyanya kwa nyumba watoto wakule. Kuonyesha mama ni mtu akipata anakula na familia yote. Sisi wanaume kazi yetu ni pombe na malaya.
Sema wewe pombe. Sema wewe. Nimesema wanaume. Wanaume. Mr. Speaker, point of order, bwana. Point of order, bwana. What is it, sir? Mr. Speaker. Yes. Don't put my China, bwana. Can you remove my China? Mr. Noor. I'm really disappointed. Aniongea lugha gani? English, Kiswahili speak. Good. Bwana Noor. Yeah. Mimi naomba ya kwamba kusema kwamba wanaume kwamba ukiwapatia 50 ama pesa kidogo watakuwa wanatumia pombe wakose kufika na hiyo pesa kwa nyumba, naamini kwamba sio ukweli. Watu kama sisi wenye hatunywi pombe, hatuoji wanawake ovyo ovyo. Si tuna pesa yetu inaenda wapi? Inafika, ndugu yangu. So tunawaomba kwamba, ndugu yangu, refrain from that statement. Kuleta nilisema tu wewe haufikangi na pesa kwa nyumba. So, Nuru kidogo. So Nuru, the only thing Nuru anafaa aseme ni majority ama Mr. Speaker, mimi nitaongea venye najua. Hata kama Sam hakunywi pombe, Mr. Speaker, mwanaume sisi, mimi ni mwanaume najua na ninaonanga wanaume. Saa hii Sam ukimpea hapa 50 bob, atakula sambusa amalizie hapa. Hapa. Hebu nipatie malipo. Ndende mali. Mr. Speaker, ukipea mama hapa, ukipea mama hapa, leja bwana Mr. Samu. Can you keep quiet? What is this information? Kuna point hapo. Ndugu, hautapanga hapo. Kuna hapa speaker bwana. Sama kuna right ya kusema kama kuna point of order ama information. Sio wewe kusema hapana hapa, hapana hapa. Speaker, naomba tu information moja. Mr. Speaker, nilikuwa nasema ukichukua 100 upee mama. Huyo mama ako na mzee na ako na watoto. Huyo mama hata aone kitu gani inapita, atagwama na hii 100. Akipita akienda kwa nyumba, atanunua sukuma, anunua unga mfuko ndogo. Hata kama hakuna mafuta ya kukaranga, atahakikisha watoto wameshiba. Sisi wanaume tuko na tabia, hata hiyo vipi tupo kwa sama atupokuna sambusa, akikutana na mtura, anapita nayo. Hizi nyama zinachomwa, anapita nayo. Akipita kwa